السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده وصدق وعده نصر عبده أعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsir ya Qur'an, na leo hii tunaitazama sura ya 104 kwa mpangilio wa mashaf, na sura hii ni suratul Humaza. Suratul Humaza ni sura iliyoteremka Maka, sura yenye aya 9. Ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza watu ambao sifa zao ni kuwatia madoa watu, ni kutia aibu watu. Yawezekana zikawa wanazo zile aibu au wakawa hawana aibu zile, lakini wao wakawa mstari wa mbele kuzisema kwa watu wengine. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia suala hilo? Lakini kuna watu wanavua heshima za watu wengine, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kusema ya kwamba haramun irduhum, yani haramun irdu nnas. Kakataza Mtume kuvua heshima za watu, na hizi zikalinganishwa na kunasibishwa kuwa ni tabia za watu masafihi, asufahau, watu wapuuzi, watu wajinga, watu wabaya. Pia katika sura hii Mwenyezi Mungu anazungumza ubaya wa watu kujikusanyia mali, halafu wakawa wanahesabu kwa ufahari mali zile, wakawa wamejisahau kwamba maisha haya hakuna atakayeishi milele, akatumia hizo mali ambazo kaziweka kuwa ni fahari yake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jama'a malan wa'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadanna fil hutamah wama adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal af'idah innaha 'alayhim mu'sadah fi 'amadin mumaddadah. Sadaqallahul azim.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ameanza kutaja neno ambalo yasemwa kwamba neno hili ni wadin, ni bonde katika mabonde ya motoni. Wailun, wailun ni katika mabonde ya motoni, ya mashimo ya motoni. Na tukapata kwenye Kiswahili kusema ole, ole wao. Lakini pia katika tafsiri wakaifasiri wanachuoni wakisema wailun manake adhabu kali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Ni lugha Allah ametumia maneno mawili, katumia neno humaza akizungumza watu ambao wanakaa wakawazungumza watu wengine aibu zao. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Lumaza maana yake anawazungumza watu ambao kazi yao ni kukaa wakakoperana dhidi ya watu wengine. Kapita mtu, umeona iko hivi, zinakaribiana katika maana zake, lakini zinatofautiana. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Yani adhabun shadidun wa hilakun wa dimarun, manake adhabu kali, maangamizo. Kwa nani? Kwa yule ambaye ana tabia ya kusengenya, kuzungumza watu wengine aibu zao, dosari zao, akachukulia ni jambo la kawaida. Na ukishakuwa huna kazi ya kufanya, umekaa barazani, basi mazungumzo yatakayokuja fulani hivi. Na hatari ya mabaraza yetu tunamokaa, anaweza kupita mtu muonekano wake wa nje ukaleta mazungumzo pale, yule watu pale bwana hawarudi mara mbili pale, kumnasibisha mtu na tabia labda za zinaa, au kumnasibisha mtu kwamba ni mwepesi kuingia katika maovu na machafu kama hayo, kwa sababu labda kivazi, labda ni mtu msemaji sana, labda ni mtu unavyomuona wewe kwa jicho lako. Na Uislamu haututaki tujenge dhana tu kirahisi, tusiwe wepesi kujenga dhana. Na hata hukumu za kisheria, adhabu za mzinifu, adhabu za mwizi, adhabu za kusingizia, hadi zile zilizowekwa za kisheria hazikupi nafasi kutoa hukumu kwa sababu ya kumjengea mtu dhana. Kwa vile nilivyomuona na chupa ile anaseperuka seperuka, ilikuwa kashika ulevi yule. Uislamu haukuruhusu kufungua mlango kama huo. Kwa vile ninavyomuona kafuatana na mwanamke yule, itakuwa kimada chake, kumbe dadake. Inna ba'dha dhanni ithmu, baadhi ya dhana wanazojenga watu kuwadhania watu wengine ni dhambi. Sio dhana zote, lakini kuna hatari ya dhana nyingi zinazopeleka watu au zikapelekea watu kwenye madhambi. Na hili jambo la kuwasingizia watu zinaa kwa kuwaona au kwa muonekano wa mtu, hizi watu wengi wanabeba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika msafara, mbele umetangulia mama Aisha radhiallahu anha, alichelewa kufungamana na msafara ule, akabaki nyuma kwa sababu aliingia mahala kufanya haja.
Wakati anatoka, kuna sahaba ambaye naye yuko nyuma kidogo na ule msafara, akaona huyu ni ummul mu'minina, mama wa nani? Waumini. Wake za mitume ni mama zetu sisi. Hata mtume akifa au akiacha, hairuhusiki muumini kumwoa mke wa mtume kisheria. Sasa huyu akaona huyu mama yetu, akamwambia basi mama, panda mnyama huyu, sogee na msafara. Lile likazua gumzo huko kwamba huyu mama amebaki nyuma na watu, basi itakuwa tayari kashafanya uchafu. Subhanallah, mtume akawa katika wakati mgumu. Na katika sira ukisoma unakuta kuna hadithul ifki, hadithi ya uzushi, ilimhusu mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mama Aisha, ambaye ni mwana wa Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa Sayyidina Abu Bakar akapata wakati mgumu kuona mwanawe kuna habari hizi zinavuma, na mtume kabla hajaja Jibril kusawazisha, akawa katika wakati mgumu, yuko katikati, hajui wapi aamue. Wako maswahaba wanaunga mkono yale yanayovuma, na wako maswahaba wanatetea hawezi. Sasa wewe ukute watu wanazungumza mtu fulani, bwana yule bwana chakula cha mji yule hivi, na wewe ukaunga mkono, watakiwa upigwe bakora 80 kisheria. Na mtume aliposafishwa na Mwenyezi Mungu katika jambo hili, aliposafishwa mke wake, wakatakiwa wale wote waliozua, walioshiriki, wapate 80 jalda. Bakora ngapi? Mijeledi 80 pale moto. Bakora ndio hukumu yao, na hiyo hukumu haijafa. Hata leo ikitokea kuna mtu kamsingizia mtu, ikabainika kamsingizia, basi yatakiwa apigwe bakora 80. Tusije tukaingia katika watu hao, tuwaache watu wakizungumza maneno kumhusu mtu fulani, tulilokuwa hatuna uhakika nalo tuwaachie, na tulilo na uhakika nalo tukalisema pembeni, tunamsengenya hata kama analo. Kwa Mwenyezi Mungu akazungumza maneno makali, kwa sababu hapa ndipo panapoanza mzizi wa fitina. Wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Na hii lumaza, wenye kuramba visogo, ni watu ambao wao wanakaa kwa siri, wakiashiria kwa macho, kuwaashiria wengine, muone yule kapita mtu pale, akawa anaashiria, muone ati hivi, ukawa unamsema kwa kumsindikiza nyuma ya pazia, yani pasina kuonekana, ukawa unajificha. Wewe ni katika mudbirina, mukbilina wa mudbirina, wanawaramba visogo wakiwa wamewaelekea, muone yule, au nyuma yao wamepita, wanaashiria. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza watu katika suratul Mutaffifina kwa mfano kama huo, pale ambapo wanakaa watu wakiwasema wengineo. Mfano, wamepita watu, akasema mtu kuashiria, muone yule. Katika suratul Mutaffifina, kama nitakuwa sijisahau, anawazungumza watu wakisema, wa idha marru bihim yataghamazun innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika wale watu waovu wenye kufanya uovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakifanya nini? Wakiwacheka wale ambao ni wenye kuamini. Tazame yule ajifanya shekhe, hata siku hizi anakwenda darsa, umemwelekeza kitu, unaambia hichi kitu naona hakijakaa vizuri. Bwana ushekhe huko, hata siku hizi kwa enda darsa ndo kashakuwa shekhe. Anakufanyia taskhir ile kama kejeli fulani hivi, kashakuwa shekhe bwana. Mimi na wewe sawa sawa bwana, lakini mtume hajafundisha balighu anni walau biaya, nifikishie japo aya moja, lile unalolijua ulilolipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema msaidie kazi na wafikisha.
man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, atakayeona uovu umetendeka mahala auondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa hakuweza kuondosha uovu kwa mkono, fa bilisanihi, basi atumie ulimi wake, mdomo wake kukataza. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, ikiwa hawezi kuzungumza akakataza akasema aogopa, basi moyoni mwake achukie. Usishiriki. Umeona Uislamu unahujumiwa au kuna mtu anafanya jambo baya, basi mwambie, kataza. Una mamlaka ya kuondosha, ondosha, zuia lisifanyike. Usikae baba mtu, watu wanapigia rusha roho kwenye uwanja, wasema nimeshajitoa zamani. Umejitoa saa ngapi? Wanawake washindikana akitaka lao. Nyumba ya kwako, mtoto anayeolewa mwanao, halafu watu wanafanya rusha roho uwanjani, wewe unasema mimi sihusiki, mimi nishasema kauli yangu. Hapa sio kusema, kuna mahala ondoa. Nasabana pesa zao, msichangie pesa yangu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kwa lile ambalo alistahiki kuingia kati kulitengeneza, kulichunga, atakwenda kuulizwa kwa hilo. Kama alifanya, basi kashajibu swali lake kwa vizuri. Kama hajafanya, analo jawabu, jibu hana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini hatua ya mwisho ni kuchukia. Wadhalika adhaful iman, na hilo la kuchukia moyoni tu ni katika imani dhaifu. Sasa tunawezwa, mtu anafanya mambo anafanya, halafu sisi hatuhusiki katika nafasi zetu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wale ambao ni wenye kufanya uovu wanawacheka walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazuna, na wanapopita mbele yao, yataghamazuna, wanakoperana. Ndio kama ile ya kwenye suratul Lumaza tunayosoma leo. Maana yake wakipita wanafanya istihzaa kwa macho, muone atinaye vaa kanzu, atinaye anafanya hivi. Wewe lisikurudishe nyuma jambo linalofanya hilo. Fikisha ujumbe. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wawili wamezungumzwa hapa. Mtu wa kwanza ni msengenyaji, ghiba. Mtu wa kwanza kazungumzwa mwenye kusengenya. Allah akaendelea katika aya ya pili, akazungumzwa mwenye kusengenya na mwenye kuramba kisogo. Alladhi, ambaye jamaa malan, ameikusanya mali, waaddada, na akaihesabu. Wafasiri wanasema aya hii au sura hii nazalat fil Akhnas bin Shariq, ikimuhusu bwana mmoja akiitwa Akhnas bin Shariq, ambaye kana kathiru alwaqi'ati fi nnas, yeye alikuwa ndio mwingi wa kuyafanya matukio hayo ya kuwasema watu. Yani yeye hakosi la kusema akiwepo mahala. Na wapo watu katika jamii zetu, na watu hawa wanapendwa, na baraza zinapowakosa zinakuwa hazipendezi zile baraza. Fulani hajaja, anauliziwa mtu kama huyo, naye anapata nguvu. Nikiingia mahala hapa mimi, watu wananipokea taarifa zangu, wanazipokea hata zikiwa mbaya, zikiwa za uongo, lakini hawajali. Huyu alikuwa katika watu hao. Kwa hiyo imekuja hasa kwa huyu, lakini alhukmu amun, lianna alibrata ya'mumu al-lafdh la bikhususi sabab, kwa sababu hukumu inakuja kwa nini? Mazingatio ya nini? Panazingatiwa ujumla wa yale matamko, lakini si kwa umahsusi wa ile sababu. Sababu ya kuteremka ni kwa mtu maalum aliyekuwa akipenda kufanya matukio, lakini hukumu itakuja kwa kila ambaye atahusika na tukio au na tendo kama ambalo akilifanya huyo Akhnas ibn Shariq.
Anasema alladhi, yule ambaye jamaa malan, ameikusanya mali, wa addada, na akaihesabu. Anaikusanya mali na anaihesabu. Jamaa malan kathiran wa ahsahu, kazi yake yeye anakusanya mali nyingi, halafu anaidhibiti kwa hesabu. Hafadha ala adad lialla yanqusa, anahesabu, anadhibiti idadi, mali yake isipungue. Ndio maana akasema bwana mmoja, hivi unakaa wewe ukahesabu siku zako za kuwepo hapa duniani ushazozitumia, unahesabu umezitumia vipi? Au unahesabu mali tu unayoipata? Kizito zaidi ni kipi, kuhesabu mali au kuhesabu siku zako zinazokupita na ukajitathmini umezitumia vipi, umri wako? Lakini mali unahesabu, na hapa haijakatazwa kuhesabu mali yako, ukadhibiti mali yako umetumia vipi, una kiasi gani, lakini hesabu yako iwe kwa ajili ya fi'lul khairat, kufanya kheri, matumizi yako. Lakini vile vile kuna haki za watu, zaka. Kama una mali nyingi, manake ataka kutolewa zaka. Mali ya biashara lazima utoe zaka, kuna haki za watu. Lakini vile vile kuna mayatima, kuna maskini, kuna wanyonge, kuna wenye kuomba. Hawa pia ujue mali uliopewa Allah amewakosesha wengine, akakupa wewe. Ndani ya mali aliyokupa kuna haki za watu wengine, ni mtihani kwako. Usijione wewe una akili nyingi kuchuma, lakini ndani ya mali zako kuna watu wengine ambao Allah amekupa mtihani wewe, ili wao wapate au wakose, ukapate maangamizo wewe. Kuna mtu anahesabu CRDB kuna bilioni 50, NMB kuna milioni 100, PBZ kuna milioni 15, ninazodai watu milioni 100, aseti zangu nilizokodisha nilizopangisha. Anahesabu hivyo. Yuko mtu anahesabu mali zake, magari mangapi, nyumba ngapi, halafu hatoi haki za watu. Kwa kuhesabu mali kwa njia hiyo, kwamba zisipungue mali zako, hapo wewe ukasahau haki za wengine, ndilo ambalo Mwenyezi Mungu analizungumza kwamba kuna adhabu kali kwa mtu wa mfano huo. Alladhi, ambaye jamaa malan, anaikusanya mali, wa addadahu, na akaihesabu. Na katajwa mbele sifa yake huyu, aya ya 3 inamtaja. Manake usitoka msema kila mtu atahusika na aya hii. Kuna wengine wana mali nyingi wanazihesabu, lakini anajua hapa Ramadhani inakuja na biashara yangu inatimia mwaka Ramadhani, yani mali yangu hii, kuna haki za watu kwenye mali ya biashara. Kuna mwingine kuna haki za watu kwenye dhahabu nilizoweka. Kuna haki za watu, tulisoma hapa katika zaka, kuna haki za watu kwenye mifugo ninayofuga. Kila mmoja kuna haki za watu kwenye machimbo, madini ninayochimba mgodini. Kila anajua, sio anahesabu tunakusanya na kuchangia kwenye mambo mengine ambayo ni mambo ya kipuuzi. Yahsabu, anadhani, anna malahu, kwamba hakika mali yake, akhladahu, itakaa milele. Anadhana hizo mbovu na potofu kwamba mali yake itakaa milele. Yahsabu, anadhani, anna malahu, kwamba hakika mali yake, akhladahu, itakaa milele. Chuma utakavyochuma mali yako, lakini tambua ya kwamba mali hii unaweza ukaichuma nyingi leo, ukaikusanya na kuhesabu na ukaweka fahari yake, asubuhi usitumie hata shilingi ya kile ulichokipata jana. Halafu wakaja watu wengine wanakuja kuirithi na kugawana mali ile, mwisho wa siku pia wanagombana, au wanakwenda kuitumia vibaya, wakati wewe ulipokuwa hai hukuweka fungu ambalo Mwenyezi Mungu alikutaka ulipeleke mahala pake.
na ndiyo ilikuwa akiba yako ya kujiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukifunga macho, ili ndio inakwenda kukusaidia, sio mali iliyoko mikononi na kuja kugawana watu. Nyumba ulioacha, unawacha watu wanafanyia mambo mengine ya ajabu kabisa, halafu wewe hukujiwekea nyumba ambayo itakwenda kukusaidia kaburini, katika nyumba ya upweke. Hukujenga nyumba za mayatima, hukuchimba visima kwa ajili ya watu, hukufanya sadaqatun jari, ukajenga madrasa, ukajenga misikiti. Wewe mali yako uliitumia ikawa na hesabu na kufanya fahari. Waliobakia wana khiari yao kuja kufanya, wakasema wanayo nafasi, lakini utajua watakuja kufanya hivyo. Wanayo nafasi, bwana, mali nyingi aliyoacha mzee hakuwahi kwenda Maka kuhiji, basi tumhijie. Nafasi wanayo. Mzee hakuchimba kisima, tumchimbie kisima. Mzee kaondoka duniani, hakufanya kadha wa kadha. Hii fungu hili hapa tunakubaliana, tunamtolea sadaka mzee, tunamhijia, tunamfanyia kadha wa kadha, ili iwe ni sadaka yake ya kuendelea. Wanasema kila mmoja atachuma atavuna alichokipanda. Mzee kashavuna zake, zishakwisha, tuko hai, tugawe pasu kwa pasu. Kwa hiyo wewe umri wako utumie wakati bado uko na nguvu, uko hai. Yahsabu, anadhani, anna malahu, kwamba hakika mali yake, akhladahu, itakaa milele. Yadhunnu, hizo ni dhana. Hadha aljahil, kamuita jahil shekhe mtu huyo, maana hajui anachokifanya. Wama, anasema la, kalla, sivyo hivyo. Aya ya 4 Allah anasema kalla, sivyo hivyo. La yumbadhanna fil hutama, kwa hakika ataingizwa katika hutama. Kalla, sivyo hivyo. Vipi sivyo hivyo? Kusengenya haitakiwi. Sivyo hivyo kuramba visogo watu kawakebehi wakisha kupita kwa nyuma yao, haifai. Sivyo hivyo kukusanya mali halafu ukaona hesabu, hufanyi vile ulivyoagizwa pindi ukipata neema ya mali. Sivyo hivyo. La yumbadhanna, kwa hakika ataingizwa fil hutama, katika hutama. Tunaijua hutama. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, mal hutama, nini ni hiyo hutama? Limetaja jina hapa, neno al-hutama. Mwenyezi Mungu alijua kwamba sisi hatujui hutama ni nini. Wama adraka mal hutama narullahi almuqada, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, mal hutama, ni nini hiyo hutama? Narullahi, ni moto wa Mwenyezi Mungu, almuqada, wenye kuwashwa. Kumbe ni jina la moto, na moto na majina mengi. Huu moto wa Mwenyezi Mungu una majina mengi sana. Kwa moja katika majina yake ni al-hutama, na al-hutama ni moto maalumu ambao watakwenda kuingizwa watu wenye tabia na sifa hizo. Na kila moto una watu wake wamewekewa. Kule katika suratu al-Qiyama Mwenyezi Mungu ametaja moto ambao watakwenda kuingia nani? Watu wenye kuacha kuswali. Fala saddaqa wala salla. Aya nyuma yake sakar, wama adraka ma sakar, la tubqi wala tadhar. Ni suratu al-Mudaththir. Wataingizwa katika sakar. Wama adraka ma sakar, nini kitu gani kitakachokujulisha Muhammad ni ipi sakar? Akaitaja Mwenyezi Mungu sifa zake, wama adraka ma sakar, la tubqi wala tadhar, haubakishi, hauachi kitu huo. Mwenyezi Mungu ameusifia. Kwa hapa pia anatuuliza kutaka kutufahamisha, wama adraka mal hutama, ni kipi kitakachokujulisha ya Muhammad? Mal hutama linatokana na mzizi wa hatam. Mzizi wake kiasili kwenye lugha ni hatam, na hatam maana yake kwenye lugha ya Kiarabu lina maana kuvunja.
kusaga, kuharibu kabisa, kukandamiza kitu mpaka kikasagika, kuvunjika vunjika, na huo moto umeitwa al-hutama. Ni jina la moja wapo la moto wa Jahannam. Wama adraka mal hutama, maana yake Mwenyezi Mungu ni kipi kitakachokujulisha Muhammad ni nini hiyo hutama? Narullahil muqada, narullahil muqada. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaita hutama? Kwa sababu sifa ya moto huo, wanawachuoni wanasema unavunja vunja na kusaga saga miili ya watu watakaoingizwa kwenye adhabu yao, unaangamiza nafsi, unaathiri hadi moyo. Moto huo narullahi ni moto wa Mwenyezi Mungu, almuqada, uliowashwa, allati tattali'u ala al-af'ida, allati tattali'u ala al-af'ida, ambao tattali'u, unapanda, ala al-af'ida, juu ya nyoyo. Maana yake tattali'u, wengine wakatafsiri sio tu kupanda, kupenya. Unapenya ndani kwa ndani, uende ukateketeze moyo kwa makusudi. Tazama, unaweza kuona dhambi ndogo umekaa barazani tu, fulani asikia habari huko, na kadha wakadha wakadha, kumbe pale wewe ndio unatengeneza madhambi. Kwa hiyo moto huo Mwenyezi Mungu anausifu akisema allati, moto ambao tattali'u, unapanda, ala al-afida, juu ya nyoyo. Innaha, hakika ya moto huo, alaihim, juu yao, mu'sada, watafungiwa. Innaha, haka moto huo, alaihim, juu yao, mu'sada, watafungiwa. Yani Jahannama iko mutbika, ni eneo lenye matabaka, sawa mutbika, yenye matabaka. Lakini si hayo tu, moto wa Jahannam au moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mughliqatun alaihim, utakuwa ni wenye kufungwa wakafungiwa kama gereza vile. Ndio maana katika suratul Hadid Allah anazungumza juu ya ubaya ama juu ya mambo atakayopitia watu waovu, mpaka kufikia wakatamani wale watu wema wawasaidie kwa kuwapa mwangaza kiza kilicho, maanake ni eneo lilofungwa. Allah anajisifa, anasema wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala hajapata kufunga mfano wa kifungo chake Mwenyezi Mungu yoyote. Kama unasikia kuna gereza Guantanamo, sio gereza kubwa duniani linafungwa watu ambao washashindikana duniani, na kifungo cha huko si cha maskhara, basi hao hawajawahi kufunga mfano wa kifungo chake Mwenyezi Mungu kwa watu ambao walifeli maisha haya, hawakumtii Mwenyezi Mungu, wakaangukia kwenye adhabu, waliyadhu billahi min dhalik. Allah ameweka nafasi gani? Anasema hajapata kuadhibu mfano wa adhabu yake yoyote, wala hajapata kufunga mfano wa kifungo chake yoyote. Anasema yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawm jannat. Ikaendelea aya, lakini yauma yaqulu almunafiquna, siku watakayosema wanafiki, walmunafiqat, wanafiki wa kiume watatoa kauli na wanafiki wa kike watatoa kauli, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, undhuruna, tutazameni basi, tungojeni, naktabis min nurikum, wanaambia tupate mwangaza, tuone hiyo huo mwangaza wenu, hiyo nuru yenu, tupate na sisi huku kiza. Qila irji'u, kuna walinzi wale wa motoni wanaambia irji'u, rudini. Maanake kama vile wanaparamia, wanatapatapa kutaka, jamani na huku sisi tumurikieni. Kuna wakati wanadodishwa kwa kilugha ya Kipemba, wanadodishwa,
maana yake wanaoneshwa kwa mbali wanayoyapata wale, ili waumie. Ni katika sehemu ya adhabu hiyo. Unapomwona wewe upo katika shida, halafu unaona mwenzako anakula chakula, wewe una njaa, unapata nini? Moyo wa kutamani na kuumia zaidi. Ile njaa inaongezeka, unamwona mtu anakula, halafu yule pale. Na wale wanaona watu wana nuru, wanaangaziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaomba, wanasema undhuruna naktabis min nurikum, hebu tungojeni na sisi tumurikiwe, tupate mwangaza wa hiyo nuru yenu. Qila rji'u, watamrudini tena kwa ukali. Hiyo sauti yake tu, huyo malaika wa motoni akitoa sauti yake, hiyo sauti yake kuisikia tu adhabu. Irji'u waraakum, rudini. Qila irji'u waraakum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin, watawekewa suri, manake ni ngome, kuta iliyokuwa ya ajabu. Lahu babun, ina mlango tena. Batinuhu fihi rahma, ndani huko kuna rehema za Mwenyezi Mungu, ananeemeka watu wa peponi. Wa dhahiruhu min qibalihim aladhab, na nyuma yao kuna adhabu. Qibalihi aladhab, kuna adhabu. Lakini wanaona, wameoneshwa, wanapewa, wanatiwa ile tamaa, lakini mwisho wataambiwa yunadunahum alam nakum ma'akum, wala watu wa peponi wanawaambia watu wa motoni, alam nakum ma'akum, hatukuwa na nyinyi pamoja sisi? Kwani sisi tulikuwa kule tukiambiwa pamoja, twendeni darsa, twendeni tukaswali, twendeni tukafanye kheri bana, toa sadaka, kaa na wazazi wako vizuri. Sisi tuliambiwa. Sasa tulikuwa pamoja, tuliambiwa pamoja, tuliishi maisha mamoja. Wanawaambia kama wanawafanyia nao istihzai. Sasa alam nakum ma'akum, qalu bala, watasema ndio tulikuwa pamoja. Walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi algharur. Wataambiwa maneno ya kusumbuliwa. Sasa tulikuwa pamoja nyinyi, fitna ikawabeba, matamanio yenu yakawaendesha nyinyi, mkafuata nafsi zenu zinavyotaka, hamkufuata Mungu anataka nini. Wewe unatamani jambo hata kama baya, ukaona nafsi yangu ifurahi, Mungu atafurahi, basi mpaka ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, kifo kikaja bado umeishi katika maisha yale ya mchezo. Wa gharrakum billahi algharur, chenye kudanganya kikakudanganyeni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Bilisi akakuchukueni, nafsi zikakuchukueni, marafiki. Falyawm la yu'khadhu minkum fidya, siku ya leo hamutapokelewa fidia yoyote. Kigomboleo, labda rushwa. Bwana mkubwa, najua ile kosa nimelifanya mimi, lakini chukua hii milioni 1, hii milioni 100, mpaka watu wasema watoe vile walivyomiliki vyote vya duniani, hata wawe wanamiliki ardhi na mbingu, kuitoa. La yu'khadhu minkum fidyatun, hakuna nafasi ya kutoa fidia ikapokelewa. Wala min alladhina kafaru, wataambiwa makazi yenu ndo hayo moto. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo Allah anausimulia moto katika habari ambayo ni nzito, kwamba innaha alaihim mu'sada, innaha, hakika ya moto huu, alaihim, juu yao, mu'sada, watafungiwa. Kwa hiyo ni mutbika mughliqa, ni wenye kupambika na sifa hizo, wenye matabaka. Maana motoni pia watu wataingia kwa madaraja yao, itategemea madhambi, hawatalingana sawa watu, kila mmoja na daraja yake. Kama peponi hawataingia watu katika pepo moja. Ndio maana kuna Firdaus, si ndio? Pepo ya juu kabisa, Firdaus, ndio pepo ambayo ataingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale as-siddiqin wa shuhada, ashabu rasulillah, almuttaqin, alawliya, waja wema, wote wataingia pepo hiyo. Alafu kuna daraja nyingine, lakini unaambiwa pepo ya kawaida tu, ardhuha
as-samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Lofa huyo, hana kitu huyo. Mbingu na ardhi, uwanja mpana, ndo anajidai katika maeneo hayo. Tujikazekaza tuingie peponi jamani. Allah tujalie tu katika watu wa peponi. Innaha hakamtuhu alaihim, juu yao, musada, watafungiwa, fi amadin mumaddada, katika magogo marefu marefu, fi amadin, katika magogo mumaddada, marefu marefu. Maana yake hao, wahum mawthuquna fi salasil wa aghlal, watafungiwa katika minyororo na pingu. Yani magogo yale, kama unavyoona mtu kafungwa kwenye gogo anatiwa adhabu, si tunaona kwenye michezo hii, utakuta mtu kafungwa kwenye magogo, hafurukuti, anabiringishwa hivi na hivi, kama unavyopata picha hiyo. Na motoni ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anasifia, katika magogo marefu wamefungiwa, wanaadhibiwa, wanafanywa, wanasagwa sagwa kwa namna Mungu anayotaka, aliyokusudia mateso yao. Tushaddu biha aidihim, manake itakazwa, itakuwa imefungwa mikono yao, wa arjulihim, na miguu yao. Na mtu mmoja tu wa motoni, alaiha 19, atakuwa kakabidhiwa malaika 19. Mtu mmoja tu wa motoni ana malaika 19. Hawa ndo wanamchunga yeye tu katika adhabu, katika mateso. Wewe fikiria, malaika 19, malaika 19 anafurukuta mtu hapo, ni hatari kubwa. Tukisikia moto wa Mwenyezi Mungu, basi tujue ni moto. Ndio maana hapa Sheikh amepenyeza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema uqida ala an-nar 1000 sanatin hatta marrat, ulichochewa ule moto wa Jahannam mara 1000 mpaka ukapiga wekundu. Thumma uqida alaiha 1000 sanatin, kisha ukachochewa tena miaka 1000 mengine, hata biyadhat, mpaka ukawa mweupe. Uangalia moto mweupe, na ukiangalia moto huu utakuta ndani yake kuna rangi nyeupe. Upeleleze tu moto zile, ukiwaka rangi zote ziona mule, ndio asili yake. Kuna wekundu ndani yake, umanjano si umo, wekundu, weusi haumo, umo, weupe umo. Ndio moto wa Mwenyezi Mungu. Siku moja mzee mmoja aliniita. Unajua kuna wazee wengine wakiona barabarani hivi unaona wapo tu, lakini kuna wazee akili zao ziko vizuri, na ndio muumini atakiwa akili yake kila analoliona linalompitia mbele yake alipime kwenye kipimo cha kumfikirisha kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mzee akaniita, ilikuwa kuna taa za barabarani zile kwa mbali zimepambiwa sehemu, nadhani msikitini pale juu mwitani kulikuwa kuna taa zinawaka kila rangi, mnakumbuka zile taa zinawaka. Akaniita, njoo angalia zile taa. Mimi nikaziangalia. Mzee atakusema kitu gani? Nikamwambia naziona. Unaona rangi zake zile? Nikamwambia naziona. Rangi gani? Nikamwambia naona nyeupe zimewaka, mara zimebadilika zimekuwa nyekundu, zimebadilika zimekuwa nyeusi, badilika kila rangi. Akanambia na moto una rangi zile zote zile. Halafu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe mzee alikuwa anasoma hadithi ya Mtume, lakini ananipa mfano kwa macho. Nikamwambia asante, umenipa darasa kubwa sana leo. Mimi nilikuwa naona mimi ukiniambia nitazame pale, nitakuwa natazama kama mapambo tu yamepambiwa pale kwenye msikiti, lakini umenipeleka mbali kwamba ule ni moto. Bado moto utakuwa na matumizi ya kupikia, bado moto utakuwa na matumizi ya kupambia, bado moto tunatumia kuchoma. Tunachoma nini? Tunachoma harufu nzuri, udi, moto huo. Lakini moto pia ni moto umewekwa kuja kuadhibia watu. Bado kisu kitakuwa kisu, lakini kitakatia matunda, kitakatia chakula chako unachopikia, lakini kisu kinaweza kuchinja kikaua. Kile kitu kimoja kina pande mbili. Nawe vile vile, anta shaqiyun au sa'idun, wewe utakuwa mwema au utakuwa mtu muovu. Hakuna sifa ya tatu. Tunamalizia Kwa hiyo ukachochewa moto ule, hata biyadhat, mara 1000 mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida, kisha ukachochewa, alaiha 1000 sanatin, miaka 1000 mingine. Na tukihesabu miaka 1000 sio miaka hii mnayohesabu nyinyi. Siku moja ya duniani ni miaka 1000 ya akhera. Sasa hii miaka 1000 sijui ni ya huko, piga hesabu.
1000 mara 1000, ukachochewa moto ule mara 1000 nyingine, hata suwaddat, mpaka ukawa mweusi, mpaka ukawa mweusi. Fahiya saudaun mudlima, nao ni weusi wa kiza. Anausifia Mtume sallallahu alaihi wasallam moto wa Mwenyezi Mungu katika hadithi, ndio huo ambao unazungumzwa. Na anasema kwa nini Mwenyezi Mungu akasema allati, moto ambao tataliu ala al-afida, unapanda katika nyoyo. Manake yakifikia yale maumivu katika moyo, anasema al-alam idha sara ila al-fuad mata sahibu, yakifika yale maumivu katika moyo, moyo ukipata maumivu kwa kuungua, anakufa mwenye moyo ule, si ndio? Ndio hali watakazokuwa nazo watu hao. Fa innahum fi hal, katika hali hiyo, man yamutu wa hum la yamutuna, kama qala taala la yamutu fiha wala yahya. Ndio hapo anakufa, lakini hakuna kufa, manake atakuwa anaungua lakini anarudi katika hali ile ile. Ndio maana Allah akasema thumma la yamutu fiha wala yahya, hata kufa katika huo moto mtu, wala yahya, wala hatakuwa hai. Manake kwenye uhai hayuko, kwenye umauti wa kuitwa mauti hayuko, isipokuwa ni kuonja adhabu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu, tuna Mwenyezi Mungu atuepushie, asituingize katika janga hilo, atuondoshe duniani tukiwa ni watu wenye kufanikiwa inshallah. Tutarejea kwa ufupi, muda umekwenda. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Alladhi, ambaye jamaa malan, ameikusanya mali, wa addada, na akaihesabu. Yahsabu, anadhani, anna malahu, hakika mali yake, akhlada, itakaa milele. Anadhani ya kwamba mali yake itakaa milele. Kalla, sivyo hivyo. La yumbadhanna fil hutama, hakika ataingizwa katika hutama. Allah ameapa, ametumia lamu hapo ya kiapo, lakini vile katumia taukidi, nuni ya taukidi, kuonesha mgogotezo ya kwamba bila shaka, wallahi, bila shaka, kwa hakika, la yumbadhanna, kwa hakika ataingizwa fil hutama, katika nini? Katika hutama. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha ya Muhammad? Mal hutama, nini ni hiyo hutama? Narullahi, ni moto wa Mwenyezi Mungu, almuqada, wenye kuwashwa. Allati, na hapa unajiuliza, kwani moto utakuwa haujawashwa? Kwa nini Mwenyezi Mungu asema wenye kuwashwa? Ni mgogotezo wa kuonesha moto huu umeandaliwa, umechochewa, ukaandaliwa namna ya kuandaliwa kwa ajili ya kuja kuwa adhabu. Allati, moto ambao tataliu, unapanda ala al-afida, juu ya nyoyo. Innaha, haka moto huo, alaihim, juu yao, musada, watafungiwa. Musada, watafungiwa, maana wenye kufungiwa, fi amadin mumaddada, katika magogo marefu marefu. Na inshallah tutafikia hapo. Nasalullah alafwa walafiya waljazaa wathawaba waljanna inshallah.